kesho tusalimika. Krisimasi litufana, kwa hakika tulibambika. Baiskeli tuliendesha, na kanisani kujumuika. Chapati, wali, nyama choma, tulikula tukatosheka. Nazo sheria mpya, sisi wana kafaidika. Tukambata Uncle M, ambaye kwetu ni beshte. This is my way! Mbona kuna gelele, tulieni madarasani. Sababu gani kuna fujo, na vituko uwanjani. Yesu kukuru ya nakusha, tumerudi masomoni. Una beshte mnaesema, kajalini ya pashuleni. Mwitenu ya Uncle M, kwanza waje ofisini. Hizo kelele kwa mesheni, ama adabu mtapata. Aya, walolo, poleni sana walimu. Hatukudhani tunasikika, tulikuwa na furaha, vile maisha kabadilika. Tadhani hata kwenu, haya mapya nasifika. Ango ema natubamba, tujisikia kukatika. Mbona walimu wa kiume, ni nyinyi mwodhika. Beshte yetu Ango M, ametubamba, tumemnoki, wali mtadu. Aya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 y
aje Uncle M ni damu hapa ni lazima. Hizo bashasha tuzitaki. Ya muhimu ni kusoma. Nyumbani taenda. Aya! Hizo kelele kuzima. Mtaleta wenye wazazi. Ndio tuvope lawama. Kufurahia Uncle M. Tumefukuza shuleni. Walimu wetu wa kiume katufukuze shuleni. Ni nini hasa sababu ya kufurushwa shuleni? Nyimbo zetu za hongera tulizocheza uwanjani. Hizo nyimbo msemazo ni nyimbo aina gani? Hongera kwa Uncle M, kasherekea shuleni. Kasherekea nini na hiyo Uncle M? Baba, mama, Uncle M tumpenda. Tungepata bogaribu, tungepiga kwa yapanda. Kwenye mtani katitoa, tujisikia metulinda. Jaonamu katika umoa, kwenye milima tutapanda. Kati wanalea mizigo, tuliobeba kama punda. Tujisikia tunawepesi, na mbio za boda boda. Uncle M ni beste, tamtafuta tumgote. Wee, hebu wa mkeni, tuwarudishe kwa walimu. Lakini mimi nadhani wanayo mambo muhimu. Hayo sio mambo muhimu. Kwangu mimi ni sumu. Tuwasikize wasema doana bali tusiwe hukumu. Shaweza Uncle M zafanya roho ziwe ngumu. Bila mbio twende shuleni tutoe yaliyojiri. Yango ene mechacha hapa nyumbani na shuleni. Nyumbani, kelele na mabishano sio tena kama zamani. Jumamosi baba yangu anashinda hapo nyumbani. Homework ya shuleni tofanya nayo mezani. Siku hizi baba na mama wanazungumza sauti ya chini. Namshukuru Uncle M kwetu sote tuko pamoja. Salala! Haya mnayosema, nani kawafundisha? Walimu na wazazi, tunayo mengi ya furahisha. Siku hizi hatupelekwi kwenye vilabu vinavyotisha. Kutelewesha kwenye vilabu, Uncle M amekomesha. Haturuhusiwi karibia hata kama ni kwa dirisha. Niposa tafurahia ujasiri wa Uncle M. Daddy, mami, mwalimu, bado mwanisikia, mlikuwa watupeleka kwenye densi kufurahia. Tutiza mbele uma, huku nyinyi metulia. Washinde wapo wapombe, hizo nyinyi mwazitumia. Haya sasa amekoma, tulichoka kuvumilia. Uncle M tukupenda, huko wapi tukwehusu. Tulichoka kuwapata, walevi wengi barabarani. Wengine wamelewa, kulala wapo mtaani. Wengine kazi wafanyi, walegalega masokoni. Wengine wasababisha ajali mbaya barabarani. Wazazi wakilewa toka sakaro shuleni. Niposa tobanjuka tunaruka kumpongeza Uncle M. Hayo yote mnayosema ni ya kweli wana wetu. Mpangilio wa Uncle M walainisha jamii zetu. Ulevu uliokolea ulidunisha maisha yetu. Hata sisi wazazi wenu tuna wakati nyumbani zetu. Ulevu ulitupotosha na kutufanya watu kutu. Pia sisi tobanjuka, tunaruka Uncle M kumpongeza. Walimu, wazazi, wanafunzi, kwa sauti tutangaza. Sherehe kubwa kijijini, Uncle M kumtunza. Medali ya dhahabu, kwa ulevu kupunguza. Tumtangaza nyota yetu, familia zetu kutunza. Sisi watoto wa tufaa, kwenye vilabu kutufukuza. Wimbo mtamu tumwimbie, na sote wa Kenya kucheza. Vijana usiende mbali.
Shh.